Welcome to the Present Truth Ministries and experience wonderful educative studies on healthful living, dealing with Islamic faith, Bible studies, Bible prophecy, and many other Present Truth messages for the last days. Watu wa Mungu, nataka niweze kuwakaribisheni nyote kwa kuwasalimu tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana zidi kuwabariki popote mnapotazama. Na nimeweza kufikiria niweze kuja na series mpya ya kitabu cha Danieli. Na jinsi ambavyo nitaweza kuielekeza ni ujumbe wa wakati ambao kila Mwadventista anafaa kuwa na uelewa ujumbe huu. Na series hii nimeipatia jina Danieli Atasimama. Mie mtumishi Frank Onyango, karibuni tena katika Present Truth Loud Cry Ministry. Ili kwamba tuzidi kuangalia ujumbe wa wakati huu, ujumbe unaostahili watu kuweza kuuelewa. Nimeweza kuchukua kichwa cha mafundisho hayo katika kitabu cha Danieli. Sura yake ni ya 12. Na pengine nitaweza kusoma andiko hilo. Alafu ndio niweza kujenga msingi wa series hii ya mafundisho haya mapya. Danieli sura yake ni ya 12, aya yake ni ya 13. Kisha nitaweza kuomba. Danieli 12, mstari wake ni wa 13. Biblia inasema maneno yafuatayo: baada ya Danieli kuona maono mengi tu, akawa ameandika mengi. Kumbuka Danieli akaambiwa hayo maneno huwezi kuyaelewa kwa wakati wako. Wacha nisome andiko hili kisha niweze kuomba, alafu ndio niweze kuendelea na kujenga msingi wa fundisho hili. Danieli sura ya 12 aya yake ni ya 13. Biblia inasema maneno yafuatayo. Inasema hivi: lakini yanenda zako hata utakapokuwa mwisho ule. Huyo Danieli anaambiwa na malaika Gabrieli. Maana wewe utastarehe, yani utakufa, utalala. Nawe utasimama katika zamu yako mwisho wa siku hizo. Malaika anamwambia Danieli, wewe kwenda ukastarehe, maana utakufa na utazikwa Danieli. Lakini kuna kipindi ambacho Danieli utasimama katika zamu yako, kura yako. Utakuwa na nafasi tena kutoa ushahidi au ushuhuda huo katika ulimwengu. Historia ya dunia itakapofika majira hayo. Kwa hivyo mpendwa, popote unapotazamia, nashukuru wale ambao wanatazamia kutoka Tanzania, wale ambao wanatazama kutoka Bahrain, wengine wanatazama kutoka nchi ya Marekani, wengine katika nchi yetu tukufu ya Kenya na nchi ya Kongo na pia Rwanda, nchi hizi zote Bwana azidi kubariki. Na somo hili ni somo ambalo ni muhimu sana. Kwa hivyo nataka tuweze kuomba kisha niweze kuingia katika mada ya sehemu ya kwanza. Ninaomba. Baba yetu mfalme, jina lako litukuzwe, muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Asante umetujalia nafasi ili kwamba tena tuweze kuingia ndani ya Biblia. Kama Present Truth Loud Cry Ministry, watumishi wako uliowateua kwa ajili ya ujumbe wa mwisho wa kufunga historia ya dunia. Nitumie kama chombo mtumishi wako, bariki kazi ya mikono ya watoto wako wanaozidi kujitolea kwa ajili ya kufadhili ujumbe kama huu kwenye mitandao. Jina lako litukuzwe mfalme katika somo hili. Tuanzapo hadi mwisho, gusa kinywa changu kwa kala moto. Utuongoze hadi tamati kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi. Nimeomba na kuamini. Amen. Wapendwa, karibuni sana. Andiko hilo ambalo nimelisoma la Danieli sura ya 12. Kwanza Danieli aliona matukio ya mwisho. Na ukianzia mstari wa kwanza katika Danieli sura ya 12, Biblia inasema hivi: wakati huo Mikaeli atasimama. Atakuja kuuliza Biblia ni wakati gani atakuja kusimama, maana lazima tuulize maswali. Inaendelea kusema, jemedari mkuu asimamae upande wa wana wa watu wako. Na kutakuwa na wakati wa taabu mfano wake haukuwepo tangu lilipoanza kuwepo taifa hata wakati huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja
atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile, mstari wa pili. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele na wengine aibu ya kudharauliwa milele. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongoza wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Lakini wewe Danieli, sasa Gabrieli akamwambia baada ya kumonyesha maono hayo. Danieli anamwambia, Gabrieli anamwambia Danieli, hebu sikiliza. Lakini wewe Danieli, yafunge maneno hayo. Ukakitie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huku na kule na huku, na maarifa yataongezeka. Maana Danieli ni mwanadamu wa kawaida na alitaka kujua matukio haya, maana ni mambo ambayo yalikuwa yamemuingia ndani ya mawazo alipopewa kuangalia au kuona kwa mtazamo tu yale yatakayojiri duniani kipindi cha mwisho. Danieli akaambiwa hapana. Funika maneno hayo. Maana sio cha wakati huu. Na tena huwezi kuelewa, maana Danieli wewe hautakuwepo wakati huo. Akaambiwa funika hata wakati wa mwisho. Mstari wa 5 inasema, ndipo mimi Danieli nikatazama, na kumbe wamesimama wengine wawili, mmoja ukingoni mwa mto upande huu na mmoja ukingoni mwa mto upande wa pili. Danieli alipokuwa na tafakari akaona malaika wawili, mmoja amesimama upande ule mwingine wa mto, ukingo wa mto, na akaona mwingine amesimama upande huu ukingo wa mto. Sasa anaona maono ya ajabu. Hebu sikilizeni. Inasema hivi, na mmoja akamuuliza yule aliyevikwa nguo ya kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto. Akasikia mojawapo malaika akimuuliza malaika mwingine. Na Biblia inasema alikuwa amevaa nguo ya kitani. Anamuuliza jambo gani? Sikiliza. Sikiliza mpendwa. Aliyekuwa juu ya maji ya mto. Hapo alipoinua mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai milele na milele ya kwamba itakuwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati, tena atakapokuwa wamekwisha kuvunja nguvu za hao watakatifu, ndipo mambo hayo yote yatakapotimizwa. Mambo gani yatakapotimizwa? Mambo hayo yote. Taangia Danieli 12 kuanzia mstari wa kwanza. Inamaanisha kuna mambo mengi katika Danieli sura ya 12 ambayo sisi kama watu wa Mungu inatupasa tuweze kutafakari wakati historia dunia inafungwa. Maana Danieli amesikia malaika akizungumza na Yesu. Yesu ndiye mwenye mavazi ya kitani, nitakudhibitishia sasa hivi. Alikuwa anazungumza na malaika Gabrieli. Na Biblia ikasema akainua mkono wake mbinguni na akaapa kwa yeye aishie milele na milele. Kwa hivyo huyu Yesu anaonekana akiapa. Nitakudhibitishia sasa ni Yesu. Subiri nitakuonyesha. Kwanza anaapa kabla ya kutoa taarifa ya habari za muda ambao utakuwepo, kabla ya mambo hayo kuweza kutimia na kuisha. Biblia inaendelea kusema. Mstari wake ni wa 8. Nami nikasikia lakini sikuelewa. Ndipo nikasema, ee Bwana wangu, mwisho wa mambo hayo utakuwaje? Sasa Danieli, kwa sababu alikuwa na kiu ya kuelewa zaidi, maana ni jambo ambalo lilikuwa ni nzito sana, alitaka kujua mwisho utakuwaje. Kumbuka mwisho ambao tunatafakari tayari ameambiwa katika Danieli 12 kuanzia mstari wa kwanza. Mikaeli atasimama, kutakuwa na wakati wa taabu, watu watakombolewa, wengine watafufuliwa. Sasa ni nini kitaelekeza matukio ya mwisho kabla ya Mikaeli kusimama? Danieli wanaonyeshwa hapa, na anasikia malaika Gabrieli akizungumza na Yesu. Yesu baada ya kuapa na kuinua mkono wake akiapa, anamwambia muda ambao utakuwepo. Wapendwa wasikilizeni. Mstari wa 9. Akasema, enenda zako Danieli, maana maneno hayo yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho. Hata bado sasa Danieli hangeweza kufunuliwa kwa undani. Maana malaika alijua huyu Danieli hawezi kuishi akiwa hai kushuhudia maneno hayo. Lakini kuna sentensi ya mwisho ya aya 13 ambayo itajenga mada ya kichwa cha mafundisho yetu. Inakoaje malaika anamwambia Danieli, utasimama katika zamu yako? Kuna kipindi Danieli utakuja kusimama katika zamu yako. Inakuaje ikiwa Danieli atalala usingizi wa mauti? Mstari wa 9 inasema, enenda zako kwa maana maneno hayo yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho. Wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika,
bali wabaya watatenda mabaya, wala hataelewa mtu mbaya awaye yote, bali wao walio na hekima ndio watakaoelewa. Kwa hivyo si kila mtu atakayeelewa maneno ambayo Danieli alionyeshwa yatakayoongoza watu wa Mungu hata kipindi cha Mikaeli kusimama na wakati wa taabu ambao utaingia duniani. Maneno hayo ambayo Danieli yatayanukuu si wengi wataelewa. Danieli akaambiwa hivi, ni watu wenye hekima ndio watakayoelewa. Na hawa watu wenye hekima wataelewa kwa njia gani? Danieli akaambiwa wengi watakimbia huku na kule na maarifa yataongezeka. Si kukimbia kwa miguu. Hili ni neno la Kiebrania ambalo linaashiria kutembea ndani ya maandiko, kufungua maandiko huku na kule. Na ukitaka kujua wenye hekima, uongeza maarifa kwa kusoma. Unaenda Methali sura ya kwanza. Nadhibitisha hapo tu, alafu tunarudi Danieli sura ya 12. Nasoma kitabu cha Methali sura yake ni ya kwanza. Je, wenye hekima watajua kwa njia gani? Methali sura yake ni ya kwanza. Methali sura yake ni ya kwanza. Mstari wake ni wa 5. Methali 1:5. Sikiliza. Inasema Biblia. Methali 1:5 inasema mwenye hekima anasikia ama asikie na kuongezewa elimu, na mwenye ufahamu ayafikie mashauri yenye njia. Kufahamu mithali na kitendawili. Inasema wenye hekima huwa anaongezewa ufahamu. Na anaongezewa ufahamu kwa njia gani? Kwa elimu. Inamaanisha wenye hekima watakuwa ni watu wasomi. Na Mungu kwa uweza wa Roho Mtakatifu atawafunulia watu wake historia dunia inapoendelea kufungwa. Matukio hayo ya mwisho ambayo Danieli aliambiwa funika. Funika. Matukio ambayo yataongoza watu wa Mungu kumuona Mikaeli akisimama. Mikaeli ni Yesu. Kwanza nigeanzia pale. Maana wanaozungumza kando ya mto huu, mmoja upande huu na mmoja upande ule mwingine, mmoja wao ni malaika. Na kuna mmoja wao ambao ni Yesu Kristo. Ndio nataka nidhibitishe. Kwanza nionyeshe ya kwamba Mikaeli atakaye simama ni Yesu. Kusimama maanake kazi yake imekamilika, ukuhani. Kwanza wacha nikudhibitishia kwamba ni Yesu. Maana mstari wa kwanza Danieli 12 wacha nirudie, nasema wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu. Unajua akisimama bado hajakuja. Kusimama maana yake amemaliza kazi. Amemaliza kazi ya ukuhani, kazi ya maombezi. Nitachukua muda niweze kudhibitisha hiyo kwanza. Nidhibitishe Mikaeli ni Yesu. Nidhibitishe akisimama maana yake mlango wa rehema huo unafungwa. Jambo la pili. Mlango wa rehema ukifungwa, Danieli anaonyeshwa kutakuwa na wakati wa taabu duniani. Mfano wake hauja kuwepo tangia kuwepo mwanadamu. Alafu baadaye watu wa Danieli watakuja kukombolewa. Inamaanisha kuna kipindi kutoka wakati Mikaeli anasimama na wakati anakuja kuokoa watu wake, hapa katikati wakati wa taabu huko duniani. Kwanza huyu Mikaeli ni nani? Tuanzie pale. Wathesalonike wa kwanza sura yake ni ya 4. Mikaeli ni nani? Wacha tutumie maandiko tu kuonyesha Mikaeli ni nani? Huyu ambaye atasimama. Nasoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza. Sura yake ni ya 4. Kuanzia mstari wake ni wa 16. Wathesalonike wa kwanza. 4:16. Biblia inasema maneno yafuatayo. Sikiliza. Inasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu. Sauti ya malaika mkuu. Malaika mkuu. Yesu akishuka, Biblia inasema anashuka na sauti ya malaika mkuu. Huyo malaika mkuu. Malaika mkuu, sikiliza. Na parapanda ya Mungu. Na waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Sauti ya malaika mkuu ndio itakayoamsha watu waliolala. Sauti, Biblia imesema sauti ya malaika mkuu. Hebu shika hiyo point. Na hebu tumulize Yesu mwenyewe, ni sauti ya nani haswa itawafufua watu ama itawaamsha watu? Maana Paulo anasema ni sauti ya malaika mkuu. Malaika mkuu. Huyu malaika mkuu ni nani? Ninasoma kitabu cha Yohana 5:28. Yohana 5:28. Inasema Biblia,
Biblia inasema musistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, na watatoka waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Kwa hivyo kumbe ni sauti ya Yesu. Yesu anajulikana kama malaika mkuu. Yani ofisi ambayo Yesu huwa anachukua pia ni ya malaika. Lakini malaika mkuu. Naweza kukuonyesha ndani ya Biblia. Yesu ni malaika mkuu. Hebu nikuonyeshe katika Kutoka sura yake ni 20. Bado tuko Danieli 12. Kutoka 20 mstari wake ni 23. Yesu wako na ofisi ya malaika mkuu. Alafu nikuonyeshe Mikaeli ni Yesu mwenyewe. Maana ni malaika mkuu. Haya, Kutoka 20 mstari wake ni 23. Mungu anamwambia Musa hivi katika safari ya wana wa Israeli wanayo sasa kwenda kuingia katika nchi ya ahadi. Anamwambia ametuma malaika atangulie mbele zao. Sikiliza vile ambavyo Mungu anavyozungumza na Musa. Kutoka 20 mstari wake, Kutoka 23 samahani, mstari wake ni 20. Kutoka 23 aya yake ni 20, Biblia inasema hivi: tazama mimi na mtuma malaika aende mbele yako. Huyu ni Mungu anamwambia Musa. Ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Jitunzeni mbele yake. Muisikize sauti yake. Wala musimtie kisirani. Huyo ni malaika. Maana hata wasamee makosa yenu. Huyo ni malaika. Hako na uwezo wa kusamee. Hata wasamee makosa yenu. Jambo la pili, kwa kuwa jina langu mimi Mungu limo ndani yake. Huyo malaika anayetangulia kwenda mbele za wana wa Israeli, Biblia inasema ako na uwezo wa kusamehe dhambi. Jambo la pili, jina la Mungu liko ndani yake. Je, ni malaika yupi ambaye jina la Mungu limo ndani yake? Twende Yohana 17 aya yake ni ya 11. Wacha tumsikie Yesu. Yohana 17 aya yake ni ya 11. Yohana 17:11 inasema, wala mimi simo tena ulimwenguni. Yesu anatoa ombi la mwisho akimwangalia Baba wa mbinguni. Lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa. Kwa hivyo Yesu anakiri kwamba jina la Baba limo ndani yake. Katika Agano la Kale tumeona huyu malaika mkuu anatangulia mbele za wana wa Israeli na jina la Baba limo ndani yake. Huyo ni Yesu. Na huyo malaika ana uwezo wa kusamehe dhambi. Je, Yesu ako na mamlaka hiyo? Ndio. Mathayo 9:6. Alafu turudi Danieli. Mathayo sura yake ni ya 9. Mathayo sura yake ni ya 9. Aya yake ni ya 6. Mathayo 9 aya yake ni ya 6 inasema hivi. Yesu anasema, lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adam anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Akamwambia yule mwenye upopoza, ondoka ujitwike kitanda chako uende nyumbani. Yesu alikuwa amemwambia dhambi zako zimesamehewa. Akamwambia unakufuru. Yesu akasema ninao mamlaka. Musa anaambiwa na Mungu huyu malaika anaweza kusamehe, maana jina langu liko ndani yake. Kwa hivyo ofisi nyingine ambayo Yesu anachukua ndani ya Biblia anaitwa malaika mkuu. Na hapa katika Danieli sura ya 12 tunaona malaika mkuu huyu Mikaeli atasimama. Ndio. Na ndio unaona Musa alipozikwa, tunamuona Mikaeli huyu anashuka kupingana na shetani kuhusu mwili wa Musa. Lakini shetani hakufaulu. Yesu alishinda Mikaeli. Hiyo ni Yuda, sura yake ni ya 9. Aya yake ni ya 9. Yuda 1:9. Yuda 1:9 inasema hivi. Waraka wa Yuda aya yake ni ya 9. Biblia inasema, lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na ibilisi na kuojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakudhubutu kumshitaki kwa kumlaumu, bali alisema Bwana na akukemee. Kwa hivyo Yesu aliposhuka kwa ajili ya mwili wa Musa, tunaona huyu Mikaeli mkuu tena kwa ajili ya kushindana na ibilisi. Lakini ibilisi hakushinda, maana alileta madai. Ndio unaona Musa alifufuliwa. Na hivi sasa tunajua Musa yuko mbinguni. Kwa hivyo Danieli sura ya 12, hebu turudi pale. Matukio ya mwisho kabla ya Mikaeli kusimama. Kwa sasa Mikaeli tunajua ameketi mkono wa kuume wa Baba wa hukumu mbinguni. Hiyo ni Waibrania sura yake ni ya 8. Wacha tuende pale. Waibrania sura yake ni ya 8. Danieli akaambiwa funika maneno hayo. Ni cha wakati wa mwisho.
matukio yatakayoelekeza mpaka Mikaeli yaweze kusimama. Hayo matukio Danieli aliandika ili wewe na mimi tuweze kusoma, tuweze kuelewa. Lakini Danieli akaambiwa si wote watakaoelewa, bali ni wenye hekima tu ndio watakaofahamu. Mikaeli sasa hivi ameketi. Waibrania ameketi kama kuhani mkuu. Nasoma kitabu cha Waibrania sura yake ni ya 8. Waibrania 8:1. Maandiko matakatifu yanasema hivi: basi katika hayo tunayosema neno lililo kuu ndilo hili. Tunaye kuhani mkuu wa namna hii aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha hukumu mbinguni, mhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli ambayo Bwana aliiweka, wala si mwanadamu. Kwa hivyo hapa tunaona kuhani mkuu ameketi. Ameketi wapi? Mkono wa kuume wa hukumu mbinguni wa Baba. Lakini Danieli alipomuona katika Danieli sura ya 12 anasema wakati ule Mikaeli atasimama. Akisimama maana yake nini? Maana yake kazi yake imeisha. Maana yake mlango wa rehema umefungwa. Wacha nikupatie mfano. Wakati wana wa Israeli walichukua mawe kumpiga Stefano, Wayahudi hawakujua mlango wao wa rehema unafungwa. Mwaka wa 34 AD. 34 AD. Wakati Stefano alianza kuhubiri, akawaambieni wana wa Israeli historia kuanzia Ibrahimu, akawapatia historia yote mpaka Yesu Masihi kuja. Wakachukua mawe kumpiga. Stefano katika Matendo ya Mitume sura yake ni ya 7, alipokuwa anakufa, alipokuwa anapigwa mawe, akainua macho yake mbinguni akasema, ninamuona mwana wa Adamu amesimama. Hakuwa ameketi. Wakati wowote Mikaeli anasimama, ujue mlango wa rehema huo unafungwa. Hiyo ni kitu cha kwanza tunafaa kuelewa kama wasomi wa Biblia. Hapo alikuwa amesimama, maanake mlango wa rehema unafungwa kwa Wayahudi. Taifa la Wayahudi wakajitenga na haki, wakakatwa na haki, wakafunga mlango wa rehema wao, wakaachiliwa kama taifa. Turudi Danieli sura yake. Hiyo ni Matendo ya Mitume sura yake ni ya 7. Aya mwisho 54 mpaka 56. Unaweza kusoma hapo, utamuona Stefano anamuona mwana wa Adam amesimama. Danieli sura ya 12, mstari wa kwanza ninarudia. Mada yetu inaendelea. Danieli atasimama. Hebu angalia. Inasema katika Danieli sura ya 12 aya yake ni ya kwanza. Maana tumejua Mikaeli sasa ni Yesu. Sasa tuweke kila kitu pamoja. Biblia inasema wakati huo, tutakuja kuangalia ni wakati gani. Mikaeli atasimama, jemedari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako. Baada ya kusimama, hajateremka duniani, amesimama tu. Amemaliza kazi ya ukuhani. Nini kinafuata duniani? Biblia inasema, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwepo tangu lilipoanza kuwepo taifa hata wakati huo. Koma. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Hicho ni kitabu cha uzima. Wakati Mikaeli anasimama, inamaanisha hakuna kazi ya kuombea wanadamu tena. Hakuna mambo ya toba na msamaha wa dhambi. Hiyo inakamilikia hapo. Na ndio unaona katika Ufunuo sura ya 22 mstari wake ni wa 11, sauti hii inatoka katika kiti cha enzi cha hukumu mbinguni. Mahali ambapo Mikaeli alikuwa ameketi akifanya huduma ya kuombea wanadamu. Sikiliza. Ufunuo 22 mstari wake ni wa 11. Inasema mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Tazama naja upesi, na ujira wangu huu pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Kwa hivyo mwenye haki atasalia kuwa mwenye haki kwa kipindi ambacho kinaitwa wakati wa taabu. Wakati inaanza duniani, ujue roho wa Mungu ameondolewa duniani. Maana hawezi kusii na mwanadamu tena. Ila ambavyo alimwambia Nuhu wakati wake katika Mwanzo 6. Mungu akaangalia dunia umejaa dhiki na shida na taabu. Wanadamu wamemkosea Mungu hekima, heshima. Wanadamu wamejawa na dhuluma. Roho zao zimekuwa ngumu. Mungu akasema katika Mwanzo 6:3, roho wangu hata shindana tena na mwanadamu kamwe. Hiyo ni historia ambayo inakuja kujirudia sasa kipindi chetu. Alafu Mungu anamuondoa roho wake duniani. Mungu anapomuondoa roho wake duniani,
Kitu gani kinasalia? Kinaingia kipindi cha taabu. Biblia inaendelea kusema. Katika Danieli sura yake ni ya 12. Baada ya Danieli kuelezewa mambo hayo, anamuona Gabrieli na Yesu wametokea katika maono. Wakawa wananongonezana. Yesu amesimama upo. Na wacha nikudhibitishie huyo mwenye anakuja kuzungumza hapo ni Yesu. Maana sasa hii baada ya kuzungumza hapa, nataka niweze kupiga hatua, maana hii ni sehemu ya kwanza. Part 1. Wapende wasikilizeni. Akamwona Yesu amesimama upande huu na akamwona Gabrieli amesimama upande huu wa mto. Na unajua mto huo inasimamia kipedi ambacho ni kirefu sana. Unaona? Maana huyu malaika ambaye sasa ameshuka Yesu ana hapa anairua mkono wake mmoja. Hebu turudi pale kwanza niweze kujenga hoja vizuri. Danieli sura ya 12. Sikiliza. Inasema. Mstari wake ni wa 4. Lakini wewe Danieli yafunge maneno hayo ukakitie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huku na kule na maarifa yataongezeka. Inasema mstari wa 5 ndipo mimi Danieli nikatazama na kumbe wamesimama wengine wawili. Mmoja ukingoni mwa mto upande huu na mmoja ukingoni mwa mto upande wa pili. Na mmoja akamuuliza yule mtu aliyevikwa nguo ya kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto. Je, itakuwa muda wa miaka mingapi hata mwisho wa mambo haya ya ajabu? Wakati wa taabu unaingia duniani. Danieli alipoonyeshwa ni mambo ya ajabu yanakuja kupatikana duniani. Sasa nauliza itakuwa ni muda kiasi gani? Nami nikamsikia yule mtu aliyevikwa nguo ya kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto. Hapo alipoinua mkono wake wa kume na mkono wake wa kushoto kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai milele na milele ya kwamba itakuwa wakati na nyakati mbili na nusu ya wakati tena watakapokuwa wamekwisha kuvunja nguvu za hao watu watakatifu, ndipo mambo hayo yote yatakapotimizwa. Yaani kuna mateso yanakuja. Kando na mateso ambayo yamekuwepo katika historia, kuna yale ya mwisho yanakuja. Danieli akaambiwa watakapokwisha kuvunja nguvu za watakatifu wa Mungu, kuwatawanya na kufanya mateso ya mwisho duniani, wakati Mikaeli atakuwa amesimama, hayo mambo yatakuwa yamekamilika. Lakini sasa hapa tunamuona huyu malaika amevaa nguo ya kitani. Na Danieli anaambiwa funga maneno hayo hata wakati wa mwisho. Funga. Huyu aliyemwambia funga kitabu hichi cha kitabu cha Danieli. Funga. Maana sehemu hii ambayo Danieli sasa alikuwa anaitazama hakuielewa. Akaambiwa funika sehemu hii ya kitabu cha Danieli. Funika sehemu hii. Hiyo sehemu hauwezi kuielewa kwa sasa. Danieli akafunika kitabu. Tunaposafiri ndani ya kitabu cha Ufunuo, tunamuona huyo malaika anateremka na kitabu mkononi mwake. Huyo malaika aliye hapa kwa yeye aliyeishi milele na milele, utamuona huyo malaika akiteremka. Na anapoteremka tutamuona akiwa na kitabu. Hebu twende Ufunuo sura ya 10. Hebu angalieni wapendwa. Kumbuka Danieli, mambo ambayo sitaki uweze kusahau. Danieli anaambiwa funika kitabu hata wakati wa mwisho. Danieli hakufunika kitabu cha Danieli chote kuanzia Danieli 1, Danieli 2, hapana. Ni sehemu ambayo inalenga kipindi cha mwisho. Hasa Danieli sura ya 12, sehemu hii ambayo alikuwa anaelezewa na hakuwa anaelewa. Na pia hasa Danieli 12:1 inasema na wakati huo Mikaeli atasimama. Wakati gani? Unajua Danieli hakuelewa. Ni wakati gani? Maana Biblia inaposema wakati huo, lazima kama msomi wa Biblia tuweze kuuliza Biblia wakati gani. Hayo ni mambo ambayo Danieli hakuelewa. Akaambiwa funika. Sasa utaelewaje na wewe hautakuwa hai? Funika. Lakini kando na kufunika, hebu angalieni aya 13 kwanza kabla tuende kitabu cha Ufunuo. Kando na kufunika, maana wewe umefanya kuandika tu. Danieli akaambiwa hivi.
Danieli 12:13. Lakini wewe Danieli enenda zako hata utakapokuwa mwisho ule. Shika hiyo point. Enenda zako Danieli. Maana kuna kipindi ambacho kitabu cha Danieli kitaanza kufunuliwa. Akingeweza kufunuliwa wakati Danieli alikuwa hai. Hebu sikilizeni. Lakini enenda zako hata utakapokuwa mwisho ule. Na tutakuja kujua au kutathmini ndani ya maandiko. Biblia iweze kutusaidia kuelewa huo mwisho unaanza kipindi gani. Maana wewe utastarehe. Nawe utasimama katika zamu yako. Mwisho wa siku hizo. Danieli anaambiwa utakufa, utazikwa, utastarehe. Lakini utakuja kusimama katika zamu yako. Si kwamba Danieli atakuja kuwa hai. Si kwamba atafufuka kutangaza ujumbe, hapana. Kwa nini tunasema hapana? Kwa sababu ya mstari wa 3 na mstari wa 4 Danieli 12. Danieli anakuja kusimama kwa njia gani? Angalia mstari wa 3. Inasema hivi. Mstari wa 2. Tena wengi wa hao, mstari wa 3. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga. Na hao wawaongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Lakini wewe Danieli afunge maneno hayo ukatie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda bio huku na kule na maarifa yataongezeka. Danieli kusimama kwake sio yeye kuwa hai haswa, lakini wengi watakaoingia kusoma maandiko ya kitabu cha Danieli, hasa ujumbe ambao aliambiwa wafunike na ayafunge, ayatie muhuri. Hao wengi watakao kuwa wanayasoma kisha wanayatumia maandiko haya kuhubiri na kuwaongoza wengi katika haki, watakuwa wanamwakilisha Danieli kusimama. Ninarudia. Wakati ambapo wengi watakuwa wanaenda mbio huku na kule ndani ya kitabu cha Danieli, kipindi cha mwisho, wakisoma, wakati maarifa itaanza kuongezeka, wakati ambapo watakuwa wanasoma kitabu cha Danieli, sehemu ambayo Danieli aliambiwa funika hata wakati wa mwisho, wataitwa ni watu wenye hekima. Watang'aa kama nyota. Watafanya kazi ya kuwaongoza wengi katika haki. Watawasaidia watu kutakasika. Watakuwa na mwakilisha Danieli. Na kwa njia hiyo, hata kama Danieli atakuwa amekufa, atakuwa anasimama na ananena katika maandishi yake, katika ujumbe alio unakili. Ushahidi wa pili. Mstari wa 9. Ushahidi wa pili. Acha nisome mstari wa 8. Nami nikasikia lakini sikuelewa. Ndipo nikasema, "Ee Bwana wangu, mwisho wa mambo hayo utakuwaje?" Akasema, "Enenda zako e Danieli, maana maneno hayo yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho." Wengi inawataja tena hao watakao simama. Wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika, bali wabaya watatenda mabaya, wala hata elewa mtu mbaya wae yote. Bali hao walio na hekima ndio watakaoelewa. Watakaoelewa. Kwa hivyo Danieli bado hapa tunaona anaambiwa kuna watu watakuja kusimama, wanaitwa watu wenye hekima. Yonana mstari wa 13 anaambiwa, wewe utapumzika. Utazikwa Danieli. Lakini hata kama utazikwa, wakati mwisho utaanza, utasimama. Si kwamba utakuwa hai. Wale ambao watakuwa nasoma ujumbe wako Danieli, watakuwakilisha, ndio watakao simama na ujumbe wako wakiwa wanautangaza duniani. Amina. Kwa hivyo tupige hatua. Danieli akaona malaika amesimama kando ya mto na ana mavazi ya kitani. Akaapa na yule ambaye anaishi milele na milele. Akampatia muda ambao utakuwepo kabla ya Mikaeli kusimama. Tutakuja kuangalia katika awamu nyingine. Lakini hiyo si point haswa. Point yangu ni mwisho utafika kipindi gani?
Na huyu malaika, maana tutamuona kishuka na kitabu hicho hicho cha Danieli. Tutamuona wapi? Katika kitabu cha Ufunuo sura yake ni ya 10. Tuende kitabu cha Ufunuo sura yake ni ya 10. Nasoma mstari wake ni wa kwanza. Ufunuo 10, haya yake ni ya kwanza. Ufunuo 10. Ufunuo 10, haya yake ni ya kwanza. Tuandamane pamoja. Inasema, kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni. Amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake. Na uso wake ulikuwa kama jua na miguu yake kama nguzo za moto. Na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Shika hiyo point. Yohana anamwona malaika anateremka na uso wake ni kama jua. Na amevikwa wingu, upindo, amevikwa wingu. Na pia upinde wa mvua juu ya kichwa chake. Na alipoangalia mkono wake, aliona kitabu kidogo kimefunguliwa. Akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari, kama vile ambavyo tumeona katika Danieli sura yake ni ya 12. Na wa kushoto juu ya inchi. Sasa huyu malaika anakanyaga inchi na anakanyaga bahari. Hebu sikilizeni, amekanyaga bahari na inchi pamoja. Naye akalia kwa sauti kuu kama simba angurumavyo. Na alipolia, zile ngurumo saba zikatoa sauti zao. Hata ngurumo saba zilipotoa sauti zao, nalikuwa tayari kuandika, nami nalisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, yatie muhuri maneno hayo yaliyo neno na hizo ngurumo saba, usiyaandike. Nataka tuende taratibu. Jambo la kwanza, Danieli anaambiwa tia muhuri kitabu, lakini Ufunuo Yohana hakuambiwa afunike. Hebu angalia Ufunuo 22 mstari wake ni wa 10. Ufunuo 22 aya yake ni ya 10. Kinyume cha jinsi ambavyo Danieli aliambiwa afunika, Yohana hakuna mahali aliambiwa afunika. Sikiliza. Ufunuo 22 aya yake ni ya 10 inasema, akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Sawa. Kwa hivyo Yohana hakuna sehemu yoyote alitia muhuri wala alifunika, maana alijua na Mungu akamwambia wakati umekaribia. Sasa hapa katika Ufunuo sura ya 10 anamwona malaika akishuka kutoka mbinguni, na ni malaika mwenye nguvu, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua na miguu yake kama nguzo za moto. Hebu tumwangalie huyu malaika gani? Ni malaika yupi anaweza kuwa amevikwa jua, uso wake unang'aa kama jua? Jambo la kwanza, na ako na upinde wa mvua, upinde rainbow, na wingu juu ya kichwa chake. Upinde wa mvua na uso wake unang'aa kama jua. Na Yohana anasema alikuwa na kitabu mkononi mwake kimefunguliwa. Pia tutauliza ni kitabu gani na amekitoa wapi. Na katika historia ya Ufunuo sura ya 10 tunamwona huyu malaika anateremka duniani. Inamaanisha kabla ya kuteremka duniani, kitabu hicho hakiwezi kuwa kinaeleweka duniani. Historia hiyo yote hakiwezi kuwa kinaeleweka mpaka huyu malaika ashuke aweze kuleta mwanga wa kitabu ambacho kimefunguliwa sasa mkononi mwake. Kwanza tumtambue huyu ni malaika yupi. Uso wake unang'aa kama jua. Tunaanzia pale. Tunasoma kitabu cha Mathayo sura yake ni ya 17, aya yake ni ya kwanza. Mathayo sura ya 17 aya yake ni ya kwanza. Biblia inasema maneno yafuatayo. Na baada ya siku sita Yesu akamtoa Petro na Yakobo na Yohana nduguye. Akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua. Pointi imefika nyumbani. Yesu uso wake uliwahi kung'aa kama jua.
Huyu malaika tunaona uso wake unang'aa kama jua. Hiyo ni pointi ya kwanza. Lazima tulete vipengele vyote pamoja ndio tuweze kusema ni Yesu. Nimeleta pointi ya kwanza. Huyu malaika mwenye nguvu uso wake ulikuwa unang'aa kama jua. Na Biblia inasema alishuka kutoka mbinguni. Amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake. Hiyo ni point nzuri ya kuweza kuzingatia. Alikuwa na upinde wa mvua juu ya kichwa chake. Hebu tuangalie ndani ya maandiko. Kabla hatujaangalia kitabu alicho nacho ambacho kimeweza kufungwa. Tunasoma ndani ya Biblia kitabu cha Malaki sura yake ni ya 4 inamtaja Yesu kama jua ya haki. Hata Yohana 8:12 Yesu anasema mimi ndimi nuru ya ulimwengu, anajifananisha na jua. Hata Malaki sura yake ni ya 4 mstari wake ni wa 2 inasema bali kwenu ninyi mnaoliita jina la Mungu jua la haki litawazukieni pamoja na uponyaji katika mbawa zake. Jua la haki likimtazamia Yesu Kristo. Lakini swali linakuja hivi. Je? Yesu amewahi kuonekana akiwa na kitabu na upinde wa mvua? Maana ameonekana akiwa na upinde wa mvua. Na kuna kitu moja nataka uweke ndani ya mawazo. Yesu anapoteremka katika Ufunuo sura ya 10 anaonekana kwanza ako na wingu na upinde wa mvua. Wakati wowote tunapoona upinde rainbow na tunapoona jua, kitu kimoja kingine hakiwezi kukosekana hapo. Hata wewe unajua haiwezi kosekana kunanyesha manyunyu. Maana lazima manyunyu yaweze kuwa yananyesha, yanamwagika ndio miali ya jua iweze kumulika manyunyu ndio upinde uweze kutokea. Kwa hivyo Ufunuo sura ya 10, msomaji yeyote mwenye anasoma Ufunuo sura ya 10 lazima aweze kujua kwamba kuna mvua inanyesha manyunyu ndio kuwe na upindo wa mvua. Huyu malaika ni mkuu na ni Yesu mwenyewe. Kwa maana ndani ya Biblia Hezekieli alipomuona baba aliona pia amevikwa na upinde wa mvua. Katika Hezekieli sura yake ni ya kwanza. Safiri pale. Hezekieli sura yake ni ya kwanza. Aya yake ni ya 22. Nasoma Hezekieli 1 mstari wake ni 22. Hezekieli 1:22. Bwana abariki sana. Inasema hivi. Ezekieli 1. Ezekieli alipomwona inasema hivi. Inasema wacha nianzie mstari wake ni wa 21. Ezekieli akaona viumbe tofauti mbinguni. Akaona kiti cha enzi. Na alipoona kiti cha enzi akamwona yule aliyeketi juu ya kiti cha enzi. Na alipoona mambo hayo pia vile vile Ezekieli anatuambia aliona mambo ambayo nataka ni yanukuu, ambayo pia Yohana wa Patmo ameweza kuona yako katika malaika huyu mkuu ambaye alikuwa anashuka. Ninasoma Ezekieli 1 mstari wake ni 26. Ezekieli 1:26 inasema hivi. Inasema tena palikuwa na sauti mstari wa 25 juu ya anga lile lililokuwa juu ya vichwa vyao. Hapo waliposimama walishusha mabawa yao. Hawa ni viumbe ambao walionekana mbinguni. Na juu ya anga lililokuwa juu ya vichwa vyao palikuwa na mfano wa kiti cha enzi, kuonekana kwake kama yakuti samawi. Na juu ya mfano huo wa kiti cha enzi ulikuweko mfano kama kuonekana kwa mfano wa mwanadamu juu yake. Nikaona kana kwamba ni rangi ya harabu kama kuonekana kwa moto ndani yake pande zote. Tangu kuonekana kwa viuno vyake na juu, na tangu kuonekana kwa viuno vyake na chini, naliona kana kwamba ni kuonekana kwa moto. Tena palikuwa na mwangaza pande zake zote kama kuonekana kwa upinde wa mvua ulio katika mawingu, seko ya mvua. Kwa hivyo Ezekieli anatuonyesha kwa uwazi
Huyo malaika anaye teremka alikuwa na wingu na upinde wa mvua. Inamaanisha pia huyu malaika ambaye anashuka ni Yesu. Maana Yesu ndiye anaye kaa katika kete cha enzi pamoja na Baba. Wacha niendele. Na chini naliona kana kwamba ni kuonekana kwa moto. Tena palikuwa na muangaza pande zake zote 28. Kama kuonekana kwa upinde wa mvua ulio katika mawingu siku ya mvua. Ndivyo kulivyo kuwa kuonekana kwa muangaza ule pande zote. Ndivyo kulivyo kuwa kuonekana kwake mfano huo wa utukufu wa Bwana. Nami nilipoona nalianguka kifudifudi, nikasikia sauti ya mmoja anenaye. Hapa Ezekieli anapomuona ameketi mmoja mfano wa mwana wa Adam, anaona yale tu mambo ambayo Yohana wa Patmo alikwisha kuyaona. Kwa nini? Kwa sababu Yesu mwenyewe anaketi katika kiti cha enzi ambacho Baba ameketi. Ushahidi. Ufunuo 3:21. Ushahidi. Ufunuo 3:21. Inasema hivi. Ufunuo 3:21. Inasema: yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Kwa hivyo maandiko yako wazi. Anayeonekana akishuka akiwa na wingu na upinde wa mvua, malaika huyo mkuu mwenye nguvu ni Yesu mwenyewe. Sasa kwa sababu tumedhibitisha na tumeona katika kitabu cha Danieli sura ya 12, anakuja kuzungumza na Gabrieli wakati Danieli anasikiza. Huyo malaika ameshuka na kitabu na kimefunguliwa. Wapendwa, nataka nisiweze kukupoteza. Hebu tuende Ufunuo sura yake ni ya 10 tena. Ufunuo sura yake ni ya 10. Sikiliza. Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni. Amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake. Na uso wake ulikuwa kama jua, na miguu yake kama nguzo za moto. Na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Hapa tunaonyeshwa kipindi ambacho huyu malaika anashuka. Kumbuka Danieli aliambiwa hivi. Sikiliza. Kumbuka. Maana kuna mambo lazima ukumbuke katika Danieli sura ya 12. Sikiliza katika Danieli sura ya 12. Aya yake ni 4. Sikiliza. Kabla huyo malaika ashuke, nataka ukumbuke Danieli alikuwa ameambiwa hivi. 12 aya yake ni 4. Lakini wewe Danieli, yafunge maneno haya, ukakitie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Danieli anaambiwa kuna wakati kitabu kitakuja kufunguliwa. Na katika Ufunuo sura ya 10 tunamwona malaika anashuka na kitabu ambacho kimefunguliwa. Inamaanisha wakati wa mwisho ulikuwa umeanza rasmi. Na unifuate taratibu. Mstari wa 9. Akasema, enenda zako Danieli, maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho. Hiyo ni mara ya pili anarudia. Hapa katika Ufunuo sura ya 10 tunamwona malaika mkuu Yesu, Mikaeli mwenyewe, anashuka na kitabu kimefunguliwa. Hii ni historia ya ajabu ambayo watu wanafaa kusoma. Inabidi Mikaeli mwenyewe Yesu aweze kuteremka kufunua baragumu 7. Kwa nini? Kwa sababu angalia mstari wake ni 3. Naye akalia kwa sauti kuu kama simba angurumavyo. Kwani simba ni nani katika Biblia? Ni mmoja tu, na ni Yesu. Anaitwa simba la kabila la Yuda. Hiyo ni Waebrania 7 aya yake ni ya 14. Ametoka kwa kabila la Yuda. Na Biblia inasema hivi: naye akalia kwa sauti kuu kama simba angurumavyo. Inamaanisha Yesu aliposhuka na kitabu hichi kilikuwa kimefunguliwa, alafu akanguruma, maana yeye ndiye simba wa kabila la Yuda. Swali tunauliza maandiko: wakati simba ananguruma huwa anatoa nini, watu waweze kuelewa? Nini ambacho kilikuwa katika kitabu kidogo
ambacho wameshuka nacho, kitabu cha Danieli. Na sio kitabu cha Danieli chote, ni sehemu ya kitabu cha Danieli ambacho kilifunikwa makususan kwa ajili ya wakati wa mwisho. Maana si kitabu chote cha Danieli. Sasa Yesu anaposhuka anagoroma akiwa na kitabu kimefunguliwa. Tunauliza Biblia, wakati Yesu anaguruma, maana ndiye simba, huwa anaguruma anatoa nini? Amosi 3. Wakati Yesu anaguruma kama simba, huwa anazungumza maneno yapi? Nasoma kitabu cha Amos. Amosi sura yake ni ya 3. Nashukuru Mungu sana kwa ajili ya neno lake, ujumbe wa wakati. Amosi sura yake ni ya 3. Bwana azidi kuwabariki sana. Inasema hivi: wakati simba ambaye ni Yesu ananguruma, kitu gani huwa kinasemekana? Usisahau ya kwamba Yesu anashuka na kitabu kidogo. Kimefunguliwa, hakijafungwa. Inamaanisha akinguruma kuna ujumbe ambao wanatoa. Inamaanisha wale ambao watapokea kitabu kuanzia wakati ambapo aliteremuka katika historia ya dunia, watakuwa napokea ujumbe ulioko ndani ya kitabu hicho. Ujumbe gani? Amosi 3 mstari wake. Ninaanzia mstari wa 7, alafu nitasoma haya yake ndiye nani. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Mstari wake ni wa 8. Simba ameguruma, amekwisha kunguruma. Ni nani asiyeogopa? Kwanza, jambo la kwanza, maandiko yanasema simba kinguruma, kuna watu wa kuogopa. Kuna watu wa kumcha Mungu. Mucheni Mungu. Kuogopa maana yake kumcha Mungu. Kiingereza inasema who does not fear, fear God. Mucheni Mungu. Kwa hivyo kando na kuelewa ujumbe ulioko ndani ya kitabu atakachoshuka nacho, lazima tuelewe ya kwamba wale wataelewa ujumbe ulioko ndani ya kitabu hicho ni watu wa kumcha Mungu. Ni watu wa kumuogopa Mungu na kutetemeka. Jambo la kwanza nafaa kuelewa. Ninarudia mstari wa 8. Simba amekwisha kunguruma, ni nani asiyeogopa? Bwana Mungu amenena, ni nani awezaye neno ila kutabiri? Inamaanisha simba akinguruma, hapo kuna ujumbe wa kutabiri, kuna ujumbe wa unabii, kuna ujumbe wa kutoa ambao ni unabii wa kutoa, unabii wa kutabiriwa. Prophecy. Kwa hivyo kitabu ambacho anashuka nacho Yesu malaika mkuu umejaa unabii. Umejaa ujumbe wa kutabiriwa. Maana simba ameguruma. Na wale ambao watachukua kitabu hicho kidogo, waanze kutoa ujumbe ulioko ndani yake, ni watu wa kumcha Mungu. Watu watakaoogopa. Jambo hilo liingie ndani ya mawazo. Wapendwa wasikilizeni. Danieli aliambiwa funika mpaka wakati wa mwisho. Tunamuona malaika anashuka, maana wakati umefika wake kushuka. Unajua kuna wakati wa kila jambo. Kutoka wakati Danieli aliambiwa funika mpaka wakati malaika anashuka ni kipindi kirefu sana. Kipindi cha mamiaka mingi sana. Mamia ya miaka, maelfu ya miaka inapita. Kwa nini? Maana Mungu ufanya kazi kwa wakati. Kuna wakati wa kila jambo chini ya mbingu. Wakati unapotimia, na Danieli akaambiwa wakati wa mwisho, the time of the end. Wale wanasoma Biblia Kiingereza. Ikifika tu ta, huyo malaika anateremka. Na anateremka akiwa na kitabu hicho kidogo mkononi mwake kikiwa kimefunguliwa. Alafu ananguruma, maanake anatoa unabii. Maana kitabu hicho kidogo kiko na unabii. Na lazima kuwe na watu wenye hekima duniani ambao wataanza kukichambua. Watu wamfuatao mwana kondoo kila aendako watajua tumeingia kipindi cha historia ya dunia, wakati ambapo kitabu kimeanza kufunguliwa. Wapendwa, nataka uweze kunifuata taratibu. Kitabu cha Ufunuo sura yake ni ya 10. Imeweza kutuambia maneno fulani ya kwamba huyu malaika alipoteremka akaanza kunguruma. Na aliponguruma, Yohana alikuwa tayari kuandika ujumbe wa unabii, akaambiwa funika. Usiandike.
Usiandike. Akaambiwa usiandike. Wacha tusome pale kwanza. Kuna jambo unajaribu kufikiria. Naomba Mungu anisaidie sana niweze kujua jinsi ambavyo nitaliweka. Maana kwa muda mrefu sana, kwa muda mrefu sana, watu wa Mungu wengi, hata wa Adventista wa Sabato, hawajaelewa content au mada inayozungumziwa katika Ufunuo sura ya 10 kwa muda mrefu sana sana. Nifuate pole pole utaweza kuelewa. Ufunuo sura yake ni ya 10. Inasema hivi. Hebu sikiliza Ufunuo sura yake ni ya 10. Inasema mstari wake ni wa 3, naye akalia kwa sauti kuu kama simba ngurumavyo. Na alipolia, zile ngurumo 7 zikatoa sauti zao. Hata ngurumo 7 zilipotoa sauti zao, nalikuwa tayari kuandika. Nami nalisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, yatie muhuri maneno hayo yaliyonenwa na hizo ngurumo 7. Usiandike. Inamaanisha Yohana alisikia na akaelewa. Kitu ambacho hakufanya ni kuandika. Alisikia. Kitu ambacho alifanya hakuandika. Hiyo ni kitu cha kwanza unafaa kuweka kwenye mawazo. Ya kwanza hiyo. Ya pili. Wakati migurumo 7 hii inaponguruma au ujumbe huu, wakati Mungu anataka kuuleta duniani. Nataka niende kitabu cha Ayubu. Nataka kuonyesheni katika kitabu cha Ayubu. Ayubu aliandika mambo ya ajabu sana kuhusiana na ujumbe huu wa unabii wa mingurumo 7. Ameandika mambo ya ajabu sana, ningetaka tuweze kuyanukuu kidogo tu ili angalau tuweze kuelewa. Ayubu 39:37. Kitabu cha Ayubu sura yake ni ya 37. Ndio nataka niweze kusoma aya yake, ni kuanzia mstari wake ni wa 3. Manabii wote wanazungumza lugha moja. Ayubu 37 aya yake ni ya 3. Yohana akaambiwa usiandike. Danieli akaambiwa funika. Wakati ulipotimia, malaika akashuka na kitabu kimefunguliwa. Akasikia malaika huyu Yesu ananguruma, maana ulikuwa ni unabii unaanza kuandikwa. Vile vile mingurumo 7 ikaweza kutolewa, isipokuwa tu Yohana wa Patmo aliambiwa usiandike. Ninasoma kitabu cha Ayubu 37 mstari wake ni wa 3 na mstari wake ni wa 4. Bwana abariki sana. Biblia inazidi kujenga hoja hii ikisema hivi. Inasema mstari wa 3. Yeye huituma iende chini ya mbingu zote, na radi yake hata mwisho wa nchi. Anasema Ayubu ya kwamba Mungu anapotoa radi huenda duniani kote. Baadaye sauti hunguruma. Yeye unguruma kwa sauti ya ukuu wake. Hazizui hapo sauti yake isikiwapo. Mungu hunguruma kwa kustaajabisha. Kwa sauti yake ufanya mambo makuu ambayo hatuwezi kuelewa nayo. Kwani uiambia theluji ianguka juu ya nchi? Ate Mungu anaponguruma, anasema Ayubu, huwa anafanya mambo ya ajabu duniani. Ngurumo la Mungu. Amosi anasema, ni nani ataacha kutabiri? Maana ni ujumbe wa unabii. Manabii wote walikuwa wanazungumza lugha moja. Kando na radi ya kawaida hii ambayo huwa inatolewa kabla ya mvua ya kawaida kunyesha, kuna ngurumo ambayo inapotolewa ni ngurumo ambayo ni ya kutoa ujumbe wa kipekee, unabii. Lakini watu wenye hekima ndio huwa wanaelewa. Ayubu anasema Mungu hufanya mambo ya ajabu duniani wakati ngurumo inapotolewa duniani. Ni kweli. Turudi Ufunuo sura yake ni ya 10. Tujenge mada. Huyu malaika anaposhuka ako na kitabu ambacho kimefunguliwa mkononi mwake.
Hiki kitabu amekitoa wapi? Kwanza nikuonyeshe mahali amekitoa, alafu ndio turudi pale. Twende Ufunuo sura yake ni ya 5. Tumeona ni Yesu amekitoa wapi kitabu? Ufunuo 5:1. Sikiliza. Kisha nikaona katika mkono wa kuume wa yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma. Kimetiwa muhuri 7. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja mihuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni, wala juu ya nchi, wala chini ya nchi, aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Nami nikalia sana, kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Hapakuonekana mbinguni. Yohana anasema nikaona katika mkono wake yeye aliyekuwa ameketi juu ya kiti cha enzi, akaona kitabu mkononi mwake. Kitabu kilichoandikwa nje na ndani na nyuma yake kimetua mihuri 7. Baadaye kukaonekana mbinguni, kukatafutwa yeye ambaye anaweza kukifungua na kukisoma. Hakukuonekana. Ni kwa sababu kitabu hicho kimejawa na historia ya ajabu. Lakini mmoja ndiye atakayestahili, maana yeye katoa nafsi yake kwa ajili ya wanadamu. Kwa hivyo anastahili mwana kondoo peke yake. Maana yeye mwenyewe ndiye amemwaga nafsi yake kwa ajili ya wanadamu. Kwa hivyo yeye ndiye anastahili kuonyesha wanadamu historia yao. Yeye ndiye anastahili kuonyesha wanadamu matokeo ya mwisho ya historia ya dunia. Inasema mstari wa 5. Na mmoja wapo wale wazee akaniambia, usilie. Tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi. Yeye ameshinda apate kufungua kile kitabu na zile mihuri zake 7. Kwa hivyo nani anastahili? Ni Yesu mwenyewe, simba wa kabila la Yuda. Kwa hivyo kitabu kilikuwa katika mkono wa kuume wa Baba. Yesu akakichukua. Katika Ufunuo sura ya 10 anakoja kufunua sehemu ambayo inawahusu watu watakaoishi kipindi cha mwisho. Mimi katika series hii sitazungumzia kuhusu mihuri 7 hapa. Mimi nataka kuzungumzia sehemu ya kitabu cha Danieli ambacho kinakuhusu wewe na mimi, ambacho Yesu ameshuka nacho katika Ufunuo sura yake ni ya 10. Maana hiyo iko na maana nyingi sana. Maana mihuri 7 ni historia ndefu. Lakini kitabu ambacho Yesu anashuka nacho ni kitabu ambacho kiko na sehemu. Sehemu makususan ya kitabu ambacho Danieli aliambiwa funika. Hicho ni cha wakati wa mwisho. Kabla ya Mikaeli kusimama. Kabla ya matukio ya mwisho duniani kumalizika. Turudi Ufunuo sura yake ni ya 10. Sasa huyu malaika anaposhuka, inamaanisha kipindi chake cha kushuka kimefika. Sasa tutajuaje alishuka kipindi gani? Tutajuaje? Hiyo itatubidi tuweze kuwa waangalifu sana. Katika sehemu ya pili nitakuja nionyesha huyu malaika anashuka kwa ni nini kilimfanya huyu malaika ashuke. Maana huwa ashuki hivi hivi. Mungu afanye vitu kwa kushtukia. Ndiyo huyu malaika aweze kushuka, kuna kitu ambacho kilimfanya yeye aweze kushuka. Lakini kabla sijaenda pale, wacha niweze kuonyesha. Huyu malaika ameshuka na sehemu gani ya kitabu cha Danieli? Maana Danieli anaambiwa utasimama katika zamu yako. Je, Danieli anasimama katika zamu yake mara ngapi katika historia ya dunia? Hiyo utakapojua. Hakuna mtu anaweza kukudanganya bwana katika kitabu cha Danieli. Wakati utajua Danieli anasimama katika zamu yake mara ngapi, utakuwa umetoboa bwana. Kwa maana Danieli lazima asimame katika zamu yake mara mbili. Na hiyo nataka niweze kudhibitisha. Na kwa kudhibitisha, wacha turudi katika kitabu cha Danieli. Sura yake ni ya 12. Wacha tuende katika kitabu cha Danieli.
sura yake ni ya 10 na 2. Wacha nirudie mstari wake ni wa 9 kwanza. Nataka nidhibitishe mara ya kwanza Danieli kusimama. Mara ya kwanza maarifa kuanza kuongezeka duniani ni wakati malaika wa Ufunuo sura ya 10 yaliposhuka. Mara ya kwanza Danieli akasimama kutangaza ujumbe wa kitabu cha Danieli. Mara ya kwanza. Tuende Danieli 12 tena. Ilikuwa ni wakati gani? Mstari wa 9 ninarudia. Akanena endenda zako Danieli, maana maneno hayo yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho. Wakati wa mwisho tutajuaje ni wakati gani? Tunarudi Danieli 12, mstari wake ni wa 7. Mstari wa 7. Inasema nami nikamsikia yule mtu aliyevikwa nguo za kitani, ambaye tunajua ni Yesu. Aliyeweka juu ya maji ya mto, hapo alipoinua mkono wake wa kume na mkono wake wa kushoto kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai. Hapa tunaona anaapa kwa yeye aliye hai. Na katika Ufunuo sura ya 10 vile vile tunamuona anaapa. Mstari wa 6, Ufunuo 10 mstari wa 6 vile vile. Inasema akaapa kwa yeye aliye hai hata milele na milele, yeye aliyeziumba mbingu na vitu vilivyomo, na inchi na vitu vilivyomo, na bahari na vitu vilivyomo, ya kwamba hapata kuwa na wakati baada ya hayo. Hapa pia tunaona akiapa. Lakini tuende Ufunuo sura Danieli 12, mahali ambapo tumeachia, ndio niweze kuonyesha wakati wa mwisho unaanza kipindi gani. Inasema mstari wa 7, nami nikamsikia yule malaika aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto, hapo alipoinua mkono wake wa kume na mkono wake wa kushoto kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai milele na milele, ya kwamba itakuwa kwa wakati na nyakati mbele na nusu wakati tena, watakapokuwa wamekwisha kuvunja nguvu za hao watakatifu, ndipo mambo hayo yote yatakapotimizwa. Mara ya kwanza Danieli kusimama ni baada ya nguvu za watu wa Mungu kuvunjwa katika historia ya dunia. Mara ya kwanza, wakati mateso yalikuwepo duniani mara ya kwanza, na anaambiwa ni kwa wakati na nyakati mbele na nusu ya wakati. Hiyo Danieli 7 mstari wake ni wa 7. Hebu tuangalie ni nguvu gani litawala ikavunja nguvu za watu wa Mungu kwa muda huu, ndio tujue wakati wa mwisho ikifika. Kutoka pale tunajua Danieli ataanza kusimama. Tuende Danieli sura yake ni ya 11, mstari wake ni wa 30. Ama kabla ya pale tuone Danieli sura yake ni ya 7, mstari wake ni 25. Nataka nikuonyeshe mara ya kwanza Danieli kuja kusimama katika zamu yake, wakati Mungu anawainua watu kuanza kutangaza ujumbe wa kitabu cha Danieli. Mara ya kwanza ilikuwa ni baada ya mateso, baada ya kipindi ambacho kinajulikana kama wakati na nyakati mbele na nusu ya wakati. Hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza Danieli kuanza kusimama katika zamu yake. Na kulikuwa na watu duniani ambao walianza kusoma kitabu cha Danieli. Maarifa yalianza kuongezeka. Ni kipindi gani hicho cha mateso? Tuende Danieli 7:25. Inazungumzia mfalme atakaye kuja kutawala serikali ya Vatican. Serikali hii ya Roman Papacy, Roman Catholicism. Serikali ya mpinga Kristo ambayo itakuja kutawala. Sikiliza. Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu. Naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu. Atawatesa. Naye ataazimu kubadili majira na sheria. Nao watakatifu watatiwa mkononi mwake kwa wakati na nyakati mbele na nusu wakati. Mateso ya kanisa la Kiroma ambayo ilianzia 538 AD mwaka wa 538 AD,
mpaka mwaka wa 1798. Ukiangalia hicho kipindi chote kinaitwa kipindi cha Dark Ages, zama za giza, wakati ambapo serikali ya Roman Papacy ilitawala. Wale mapadre wakaanza kutawala, wakanyang'anya watu Biblia mikononi mwao, wakabadilisha imani ya Yesu Kristo, wakabadilisha amri za Mungu, wakaondoa ukweli duniani, wakaingiza kanisa, watu wa Mungu, katika mateso. Kipindi cha ajabu sana katika historia ya dunia. Na ilianzia mwaka wa 538 AD mpaka mwaka wa 1798. Kipindi cha zama za giza, giza, Dark Ages. Wakati mmoja inasimamia mwaka mmoja. Ushahidi. Danieli sura yake ni ya 4. Nebukadneza alitupwa aende kula na wanyama wa kondeni miaka 7. Inasema hivi katika Danieli, katika Danieli sura yake ni ya 4 mstari wake, nataka nikusomee hapo, mstari wake ni wa 33. Saa hiyo hiyo jambo hilo likatimizwa, likampata Nebukadneza. Alifukuzwa mbali na wanadamu, akala majani kama ng'ombe, na mwili wake ulilowa maji kwa umande wa mbinguni, hata nywele zake zikakuwa zikawa kama manyoya ya tai, na kucha zake kama kucha za ndege. Inasema, ukirudi juu, mstari wake inasema hivi. Inasema, Danieli akaja kumweleza. 27, kwa sababu hiyo mfalme, shauri langu lipate kukibali kwako, ukaache dhambi zako kwa kutenda haki, ukaache maovu yake kwa kuwahurumia masikini. 28. Haya yote yakampata mfalme Nebukadneza baada ya miezi 12. Alikuwa akitembea ndani ya jumba lake akiwa anajisifu. 31. Hata neno lile lilipokuwa katika kinywa chake cha mfalme, sauti ikakuja kutoka mbinguni ikisema, mfalme Nebukadneza, maneno haya unaambiwa wewe, ufalme huu umeondoka kwako, nawe utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni, utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati 7 zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki. Malaika anasema atakwenda kula pamoja na wanyama wa kondeni nyakati 7. Inaendelea ikisema, lakini tunajua nyakati hiyo 7 ilikuwa ni miaka 7. Kwa hivyo wakati moja ni mwaka mmoja. Ukiendelea kusoma Danieli sura ya 7, inasema ilikuwa ni miaka 7. Kwa hivyo kena Danieli sura yake ni ya 7, serikali ya Roman Papacy itatawala kwa wakati, nyakati mbele na nusu ya wakati. Hiyo ni mwaka mmoja, miaka miwili na nusu ya wakati. Hiyo ni miaka 3.5. Miaka 3.5 ukifanya hesabu, na uchukue mwaka mmoja ndani ya Biblia, uko na siku 360. 360. Unafanya hesabu tu. Ufanye 360. Mwaka mmoja. Hii ni miaka 3.5. Miaka 3.5. Miaka 3. Unachukua 360. Unafanya hesabu mara 3. Inakupatia. Mara 2 inakupatia 720. 720. Mara 3.5 inakupatia 1260. 1260. Unaona hapo? Miaka 3.5 ni siku 1260. Maana mwaka moja uko na siku 360. 360 mara 3, mara 2 720. Mara 3.5, mara 3.5. 1260. Na ndio unaona, ukiona ukienda Ufunuo 12 mstari wa 6,
Inasema yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili wamlishe huko kwa muda wa siku 1260. Ilikuwa ni kipindi cha mateso kuanzia 538 AD mpaka 1798, kipindi cha miaka. Sasa sio siku, ni miaka. Katika unabii siku moja usimamia mwaka moja. Hiyo ni miaka 1260. Kama umeelewa hapo, amina. Bwana akubariki sana. Unaweza kusoma Hesabu 14:34, Numbers 14:34. Inasema siku moja usabiwa kuwa mwaka moja. Ama Hosea 4:6, Ezekieli 4:6, samahani, inasema siku moja uhesabiwa kuwa mwaka mmoja. Kwa hivyo Danieli anaambiwa funga kitabu hata wakati wa mwisho. Na wakati wa mwisho tunaona ni baada ya miaka 1260, ambayo inakamilika mwaka wa 1798. Baada ya hapo tunatarajia malaika wa Ufunuo sura ya 10 aweze kuteremka mara ya kwanza na kitabu cha Ufunuo sura ya 10. Tunatarajia maarifa yaanze kuongezeka. Kuna kitu nataka kutaja, lakini kabla sijalitaja, wacha tuende Danieli sura ya 12 tuweze kudhibitisha. Baada ya kipindi hichi cha mateso, wakati serikali ya mpinga Kristo ilikuwa inatawala, iliisha kipindi ambacho kinaitwa 1798. Tuende Danieli 11 mstari wake ni 31. Danieli 11 aya yake ni 31. Sikiliza, inasema hivi: na wenye silaha watasimama upande wake, na watapatia unajisi mahali patakatifu, ndiyo ngome, na wataondoa sadaka ya kuteketezwa ya kila siku, na watasimamisha chukizo la uharibifu. Wakati Konstantini alitoa mamlaka au serikali yake au mji wake mkuu pale Roma kule Italia, akapeleka mahali inaitwa Constantinople mwaka wa 508 AD. Hiyo ni historia. Serikali ya mpinga Kristo ikaketi. Pontifa wa Roma, Baba Mtakatifu, akapewa kiti. Chukizo la uharibifu. Yesu akasema hapo, mtakapo liona chukizo la uharibifu, lile lililo neno na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na aweze kufahamu. Hiyo ni Mathayo 24:15. Kwa hivyo lazima tuweze kufahamu. Danieli anaendelea kusema. Inasema 32, na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano watawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Na hao walio wenye hekima katika watu watawafundisha wengi, hata hivyo wataanguka kwa upanga. Hapa tunaona mara ya kwanza Danieli anataja watu walio na hekima. Sawia na Danieli 12 mstari wa 4. Inamaanisha katika historia ya dunia, watu walio na hekima watakuja kusimama katika historia ya dunia mara mbili. Mara ya kwanza, wakati mateso yataisha tu, tutaona watu wenye hekima wanakuja kusimama. Na kabla ya Mikaeli kusimama, Danieli 12 anauliza Danieli, mwisho wa mambo hayo utakuwa lini? Tena tunatarajia watu wa hekima wakuje kusimama. Hilo ndilo jambo nataka uweke kwenye akili. Danieli anakuja kusimama mara mbili katika historia ya dunia. Wacha tuendelee uweze kudhibitishiwa. 33, na hao walio wenye hekima katika watu watawafundisha wengi, hata hivyo wataanguka kwa upanga na kwa moto na kwa kufungwa na kwa kutekwa nyara siku nyingi. Siku nyingi ni kipindi gani? 538 AD mpaka mwaka wa 1798. Ni kipindi cha miaka 1260. Baada ya siku nyingi nini itafanyika? Maana inakamilika 1798. Nini itakuja kufanyika? Sikiliza. Inasema 34. Basi watakapoanguka watasaidiwa kwa msaada kidogo, lakini wengi wataambatana nao kwa maneno ya kujipendekeza. Na baadhi yao wenye hekima wataanguka ili kuwatakasa na kuwasafisha na kuwafanya weupe hata wakati wa mwisho. Danieli anataja kipindi cha mateso kila kitakapokuwa kinaendelea, watu wa Mungu wataendelea kupeana moyo. Watapewa nguvu kidogo.
wataendelea kutakaswa hata wakati wa mwisho. Wakati wa mwisho uliotajwa hapo ni wakati wa mwisho wa kipindi cha mateso, kipindi cha muda wa mateso uliotajwa wa wakati, nyakati mbili na nusu ya wakati, ambayo inaisha 1798. Maana Danieli hapa anasema wataendelea kutiana nguvu ingawaje wengi wataanguka kwa upanga hata wakati wa mwisho. Namaanisha wakati mateso yatakapokamilika. Hebu niteremke pale chini niweze kukudhibitishia. Inasema watafanye weupe hata wakati wa mwisho. Kwa maana ni kwa wakati ulioamriwa ambao haujaja. Wakati wa mwisho utaamriwa, maana mateso hayawezi kuendelea zaidi. 36. Naye mfalme atafanya apendavyo, naye atajitukuza na kudhiadhimisha juu ya kila mungu. Naye atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu wa miungu. Naye atafanikiwa mpaka ghadhabu itakapotimia, maana yaliyokusudiwa yatafanyika. Ni nini kitamfanya mfalme huyu, serikali ya Vatican, serikali ya Roman Papacy, iweze kusitisha mateso? Biblia inasema kuna yale yaliyokusudiwa yatafanyika wakati huo wa mwisho 1798. Na historia inasema vizuri. Maana alibeba upanga, sina yeye atauawa kwa upanga. Hebu angalia Ufunuo sura ya 13 mstari wa 4 na 5. Ufunuo 13 mstari wake ni wa 4. Mstari wake ni wa 5 inasema hivi. Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Mwezi moja huko na siku 30. Unafanya hesabu rahisi. 30 unafanya mara 42. 42 times 30 itakupatia 1260. Itakupatia siku 1260. Yani 538 AD mpaka 1798. Yani ni unabii tu wa kitabu cha Danieli. Sikiliza. Mstari wa 6. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake Baba Mtakatifu. Na maskani yake na wakao mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na mwana kondoo na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Historia hii ilitimia wakati wa Dark Ages, na bado inakuja kutimia kabla ya Mikaeli kusimama. Na ndio sababu lazima tusome. Nini kilisitisha uongozi wake? Mstari wake ni wa 10. Moto akichukua mateka, atachukuliwa mateka. Moto akiua kwa upanga, atauawa kwa upanga. Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu. 1798. Historia inasema ya kwamba Generali Bathia, mfalme wa Ufaransa, alimtuma generali. Akaingia mpaka Vatican. Akamchukua papa aliyekuwa anatawala, Pope Pius wa 6. Akamchukua mateka. Akafungwa. Akapelekwa mpaka Ufaransa. Na akafa akiwa mateka. Aliua kwa upanga. Na historia ikatimia. Naye akafa kwa upanga akiwa mateka. Unaona vile Mungu ni wa ajabu. Danieli akaambiwa na malaika, unika kitabu hata wakati wa mwisho. Wengi watakimbia huku na kule, na maarifa yataanza kuongezeka. Kwa hivyo Ufunuo sura ya 10, wakati malaika anaanza kuteremka. Hebu sikiliza, kuna jambo nataka kutangaza hapa. Huyu malaika wa Ufunuo sura ya 10 hawezi kushuka kipindi ambacho ni nyuma ya mwaka wa 1798. Hawezi kushuka kule nyuma. Lazima hawezi kushuka mbele ya au baada ya mwaka huo. Yo, lazima tuweze kutarajia ujumbe wa kitabu cha Danieli kianze kueleweka rasmi. Na mpendo, nimekuonyesha ama ninakueleza ya kwamba hii ni sehemu ya kwanza tu. Kwa hivyo tutajuaje ya kwamba Danieli anasimama sehemu mbili katika zamu yake? Tutajuaje ya kwamba watu duniani wanaanza kusoma kitabu cha Danieli katika sehemu mbili ya historia ya dunia? Kwanza, sehemu ambayo ni baada tu ya 1798, na sehemu ya pili ni kabla tu ya Mikaeli kusimama. Maana historia hizi mbili lazima tuweze kuzisoma kwa undani. Lazima tuweze kusoma kwa undani. Maana nimekuwa nikifikiria mambo mengi sana. Asa kwa Adventista wa Sabato wenzangu, maana matukio mengi yanaendelea duniani tusijue. Maana
Wengi wa Adventista wa Sabato hatujui Danieli anasimama katika zamu yake mara mbili, hatujui. Kwa hivyo nitachukua muda niweze kufundisha, Mungu akinijalia, kuonyesha jinsi ambavyo watu wa Mungu walisimama kutoka 1798 kuhubiri kitabu cha Danieli. Na ukitaka kujua ni ukweli, wacha mimi nisije nikasema. Tunamuona malaika wa Ufunuo sura ya 10 akishuka, anashuka na kitabu kidogo. Hichi kitabu cha Danieli kimefunguliwa. Ni yule yule malaika ambaye Danieli alimuona katika Ufunuo sura ya Danieli sura ya 12. Akiapa kule. Akimwambia Danieli funika. Hapa tunaona kitabu kidogo kimefunguliwa. Ni dokezo gani ambalo tena tunaweza kuliona katika kitabu cha Ufunuo sura ya 10 kiweze kutupatia udhibitisho kamilifu ya kwamba wakati huyu malaika atashuka tu baada ya 1798 Danieli atakuwa anasimama kwa zamu yake mara ya kwanza? Ni udhibitisho gani tunaweza kuwa nao katika Ufunuo sura ya 10 peke yake? Twende pale nikuonyeshe Ufunuo sura ya 10. Angalia, nasoma mstari wa 6. Wacha nisome 5 na 6. 5 inasema hivi: na yule malaika niliyemuona akisimama juu ya bahari. Hebu sikilizeni, amesimama juu ya bahari. Bahari inasimamia wanadamu. Na tunawezaje kujua hilo? Ufunuo 17 mstari wake ni wa 15. Ufunuo 17 15 inasema: kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba, maji ya bahari, ni jamaa na makutano na mataifa na lugha. Inamaanisha huyu malaika mguu wake mmoja amekanyaga bahari. Maanake ujumbe huo anaoshuka nao rasmi lazima uende kwa bahari, lazima uende kwa kila lugha na jamaa na taifa. Hiyo weka kwa akili kwanza. Ninaendelea. Na yule malaika niliyemuona akisimama juu ya bahari na juu ya inchi. Kwa hivyo kando na ujumbe wake kutapakaa dunia yote, bahari pia, Danieli anaambiwa hivi, amekanyaga inchi. Amekanyaga inchi kavu. Na ndio nikasema hivi, Waadventista wengi wa Sabato, na hata mimi sikuwa nimeona hii kitambo, sikuwa ninaona. Maana nilikuwa ninasema zamani, kukanyaga kwake bahari na inchi, maanake ujumbe huu utaenda kwa watu na utaenda kwa inchi kavu. Nikuulize, inchi kavu kuna wanadamu? Maana ujumbe unapohubiriwa kwa inchi kavu, ni nani watasikia? Mimi nadhania Mungu akileta ujumbe wake ni watu wanafaa kusikia. Na tayari tunaona bahari inasimamia watu. Kwa hivyo weka hiyo ndani ya mawazo, usije ukasahau. Ujumbe sehemu ya kwanza lazima uende kwa bahari. Takuja kuangalia inchi hii. Kwa nini anakanyaga inchi? Ujumbe wake pia lazima uende kwa inchi. Takuja kuangalia. Sitaki nipasue mbarika sasa hivi. Mimi nataka uweke ndani ya mawazo. Unafungua sehemu ya akili. Mahali ambapo unaweza kuweka mambo haya. Maana tukianza kutembea kwayo sehemu ya pili, ya tatu, ya nne, maana siri hii ni ndefu, utaweza kusaidika faidika pakubwa. Maana nitarudia mambo hayo. Haya, point yangu ndio hii. Tutajuaje huyu malaika anashuka punde tu baada ya mwaka wa 1798? Sikiliza ujumbe wake. Amekanyaga bahari ya nchi. Akainua mkono wake wa kuume kuelekea mbinguni. Akaapa kwa yeye aliye hai, mstari wa 6, sikiliza. Hata milele na milele. Sikiliza ujumbe wake. Akaapa akisema nini? Yeye aliyeziumba mbingu na vitu vyote vilivyomo, na nchi na vitu vilivyomo, na bahari na vitu vilivyomo, na ya kwamba hapata kuwa na wakati baada ya hayo. Ujumbe ambao malaika huyu anatoa anapofungua kitabu hicho kidogo, anaapa anapozungumza, anaapa kwa yeye aliyeziumba mbingu na vitu vilivyomo, na nchi na vitu vilivyomo, na bahari na vitu vilivyomo. Kwa nini anaapa hivyo? Kwa nini anatamka kwa njia hiyo huku ameshika kitabu kilichofunguka? Ni kwa sababu malaika huyu anazungumza ujumbe wa malaika wa kwanza. Ufunuo 14 mstari wake ni wa 6. Na hiyo ndio nilitaka uweze kuona kwanza katika Biblia.
Unajua Waadventista wengi wa Sabato, na nimekuja kuangalia wengi ambao huwa wanapotoa maandiko. Huwa wanakimbia kwa roho ya unabii kabla ya kuestablish mafundisho yao ndani ya Biblia. Na hili jambo nitalisema kwa ushujaa sana. Waadventista wengi wa Sabato, hata wahubiri wengi, hawawezi kutoa mafundisho yao ndani ya Biblia. Ukimwambia sasa chukua Biblia, nionyeshe mafundisho hayo, madai hayo ndani ya Biblia, lazima alete roho ya unabii kwanza. Unaona roho ya unabii pia inasema hapana. Kama wewe ni mkweli, si utoe kwa Biblia kwanza. Baadaye ukuje utuonyeshe ndani ya roho ya unabii. Maana roho ya unabii na Biblia haziwezi kupingana. Lakini kwa sababu huwezi kutoa mafundisho yako ndani ya Biblia, ndio unaona watu wengi wamejikanganya ndani ya statements za roho ya unabii. Wakajikanganya. Na hii siri sikiisha Danieli 11. Nitakuja kuleta mada ambayo imewakanganya Waadventista kuhusu uungu wa Yesu. Imewakanganya. Sasa hivi leo tunazungumza, watu wamekimbia katika roho ya unabii. Hey, hapa roho ya unabii inasema hapa. Si tukae kwa Biblia kwanza. Si tutoe kwa Biblia. Tutoe kwa Biblia kwanza, tufundisheni dunia kwanza kwa Biblia. Maana dunia ielewe roho ya unabii ni kusema nini. Tuwafundisheni kwa Biblia kama sisi ni wa kweli. Let our doctrines. Wacha mafundisho yetu yatoke kwanza ndani ya Biblia. Hapo tutakuwa tunasema kweli. Lakini mara nyingi watu wote ambao mafundisho yao huwezi kupata kwa Biblia, ndio nakibia katika statements of spiritual prophecy kuyapotoa na kuyatumia vibaya. Oh, unaona ilisema. Oh, unaona dada White alisema. Alisema. Wacha nisiingie hapo kwanza. Malaika wa Ufunuo sura ya 10 anatangaza ujumbe wa malaika wa kwanza. Anaapa kwa yule ambaye ameziumba mbingu na vyote vilivyomo, inchi na vyote vilivyomo, na bahari na vyote vilivyomo. Huo ni ujumbe wa malaika wa kwanza. Ufunuo 14 mstari wake ni wa 6. Angalia. Nashukuru Mungu sana. Na hiyo ndio hiyo ndio kitu moja wa Adventista hawajajua. Mimi nimekuwa wa Adventista miaka nyingi. Tulikuwa nasoma Ufunuo 10 kama taarifa tu. Lakini nilipoanza kuichambua nikaona kuna mambo mengi. Utakuja kushanga. Nikikuja katika sehemu ya pili na ya tatu na nne na ya tano, hii series inaweza enda katika hata sehemu 10. Mimi sina haraka. Kama kuna series nitachukua muda ni hii. Na mimi sitaingia siri zingine kama vile ambavyo nimefanya zingine. Najua kuna biblical mathematics, hiyo ninakuja part 6. Nitakuja kupiga hesabu zingine. Na nimepima ili niweze kuingia Danieli kwanza. Ndio nikikuja kuingia part 6 na 7 biblical mathematics, watu watakuwa wamefunguka akili. Maana lazima ningeingia Danieli kwanza. Kuna vitu siwezi kufanya hesabu kabla sijaingia Danieli. Na ndio sababu nikaona nifanye hivi. Kwa hivyo wale wanafuatilia biblical mathematics, tulia hapo hapo tu. Nitakuja na hiyo mada. Sijamaliza. Ufunuo 14 mstari wake ni wa 6. Biblia takatifu, pumzi ya Mungu, inaendelea kusema hivi. Wacha tudhibitishe kama ujumbe wa malaika huyo anayeshuka Ufunuo 10. Je, unafanana na malaika wa kwanza? Ndio. Sikia. Kisha nikaona malaika mwingine, hebu sikilizeni, akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele. Huyu anaruka kama Mwadventista wa Sabato na kama msomi wa Biblia, kitu nafaa kuuliza Biblia. Maana hapa anaonekana akiruka, ni kipindi gani anashuka na ujumbe wake unapokelewa duniani? Kama uweze kudhibitisha hiyo, usije ukasoma ujumbe tu. Kuna kipindi ambacho malaika huyu wa kwanza anaruka na kuna kipindi anashuka ili ujumbe wake uanze kusomwa duniani na watu wenye hekima. Na hivyo ni vipindi viwili tofauti. Na hiyo nataka niweze kukuambia kwa ushujaa na ujasiri mwingi. Malaika hawa wote, kuna kipindi lazima waonekane yakiruka katikati ya mbingu. Na kuna kipindi lazima waonekane akiteremka duniani, lazima waonekane. Kwa hivyo Yohana katika Ufunuo 14:6 anasema hakumuona akiwa ameshuka, alimuona akiruka. Sikiliza. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila na jamaa, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Muabuduni yeye, sikiliza, aliyezifanya mbingu na nchi na bahari
na chemichemi za maji. Huu ni ujumbe malaika wa kwanza. Na tunaona katika Ufunuo sura ya 10, huyu malaika ambaye ni Yesu anaposhuka anaanza kuzungumza akiapa. Tunaona anazungumza ujumbe malaika wa kwanza. Inamaanisha kuanzia 1798 uteremka. Wakati Danieli anaanza kusimama mara ya kwanza katika historia ya dunia. Wakati watu wa Mungu walioko duniani wanaanza kumwakilisha Danieli, maana Danieli yako fufuka. Wanamwakilisha. Mara ya kwanza wanaanza kusoma kitabu cha Danieli. Na ujumbe wa kwanza watakao uelewa ni gani? Ni Ufunuo 14 mstari wake ni wa 6. Hata mimi sikuwa naelewa hivyo zamani. Mara ya kwanza Danieli anaposimama katika zamu yake, watu wa Mungu walioko duniani, walio wenye hekima, watakapoanza kuchukua kitabu alicho nacho malaika huyu, wataanza kuelewa ujumbe wa malaika wa kwanza. Na hiyo itakuwa ni baada ya 1798. Haya, kabla sijasitisha sehemu ya kwanza, je, tunaweza kudhibitisha kivipi tena ya kwamba Danieli atasimama mara mbili? Watu wenye hekima watapatikana duniani katika historia ya dunia sehemu mbili. Sehemu ya kwanza tunaona 1798. Tutakuja kuangalia mwisho wake ni lini. Hiyo ni katika zamu ya pili ama part 2. Maana tunaona 1798 tumepewa na Biblia. Tutakuja kuangalia anakuja kumaliza kazi yake sehemu ya kwanza mwaka gani. Maana kama hatutaelewa hapo itakuwa mtihani kwetu. Lakini kabla hatujaenda pale, pia ni vizuri tuweze kuangalia huyu malaika ni nini kinamfanya aweze kushuka. Ni nini kitamfanya aweze kushuka huyu malaika? Kwa nini ashuke? Ni tukio gani lilifanyika ili aweze kushuka? Najua Bwana atatubariki zaidi. Ufunuo sura ya 10 mstari wake ni wa mstari wake ni wa 9. Yohana. Alafu nikwambie vile ambavyo nimekuwa nikielewa nikiwa Mwadventista wa Sabato miaka hiyo yote. Na mawazo yangu yakawa yanaanza kubadilika wakati Mungu anaendelea kufunua nuru mpya. Sikiliza mstari wa 9. Nikamwendea malaika yule nikamwambia, "Nipe kile kitabu kidogo." Akaniambia, "Kitwae ukile." Akaniambia, "Kitwae ukile. Nacho kitakutia uchungu tumboni mwako, bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali." Nilipokuwa ninasema nasoma Uadventista, tulifundishwa kwamba huyu malaika huyu wakati anazungumza na Yohana hapa anasimamia The Great Adventist Millerite Movement, ambayo ni ukweli. Hapo tu ndio tuliweza kufundishwa. Anawakilisha the Millerites. Wale ambao walianza kujifundisha ujumbe wa malaika wa kwanza kutoka 1798 mpaka 1844 nitakuja. Maana hivyo ndio Adventista wanaelewa mpaka sasa. Ambayo ni ukweli, lakini kwa sehemu kidogo. Ni ukweli kwa sehemu. Kwa nini nasema ni kwa sehemu? Wakati tunafundisha, Yohana anachukua kitabu mkononi mwa malaika. Malaika anamwambia Yohana, Yohana akisikia, "Kitabu kitakuwa kitamu mdomoni mwako kama asali, lakini kikifika ndani ya tumbo kitakuwa chungu sana." Je, kati ya Yohana huyu na Millerites ambao walipata kitu kinaitwa The Great Disappointment, takuja hapo sehemu ya pili kuzungumzia mambo hayo. Kati ya Yohana na Millerites, maana wale Millerites ndio wanaonekana kama watu wenye hekima wakianzishwa wakiwa wanaongozwa na Miller, ambao wanaanza kuchambua ujumbe wa malaika wa kwanza mara ya kwanza kutoka 1798. Je, ujumbe ulikuwa mtamu kwao? Ndio. Walitangaza Yesu anakuja? Ndio. Walikuwa na experience ya furaha? Ndio. Je, walikula ujumbe wakatafakari? Ndio. Aya, swali ya pili. Hapa tunaona Yohana anaambiwa ujumbe utakapofika kwa tumbo utakuwa uchungu. Swali kwako. Wale walio tafakari ujumbe huo,
Wakati Yesu walikosa kuja, je, walikuwa na uchungu? Disappointment? Ndio. Sasa, kabla ya kuwepo uchungu huo na disappointment hiyo, je, walijua kutakuwepo na uchungu? Hata wakati walikuwa nakula ujumbe huo na kutangaza, je, walijua kutakuwa na uchungu? Hapana, hawakujua. Maana kama wangelijua, hawangeendelea kutangaza. Na je, Yohana, kama mtu kibinafsi hapa, malaika alipokuwa anazungumza naye, je, alijua kutakuwa na uchungu? Ndio. Alijua itakuwa tamu? Ndio. Na wale mira rais, walijua itakuwa tamu ujumbe wakuja kwa Yesu? Ndio. Walijua kutakuwa na uchungu wa disappointment? Hapana. Kwa sababu nikakwambia, huyu Yohana hawezi kuwa anawakilisha mira rais kwa ukamilifu, hapana. Anawakilisha kwa sehemu kidogo tu, kidogo. Lakini Yohana kwa ukamilifu anawakilisha watu wa Mungu kipindi cha mwisho, wakati ambapo Danieli atakuja kusimama katika zamu yake mara ya pili. Mara ya pili. Amina. Bwana akubariki sana kwa hiyo. Amina. Na hiyo ndiyo burden ya ujumbe nilio nao. Kwa hivyo wapendwa, nimeweza kukuthibitishia hilo. Na ndiyo sababu hata ngurumo saba hizi za Ufunuo sura yake ni ya kumi, wakati ujumbe ulianza kutolewa, Yohana akaambia usiandike. Kwa nini? Kama angeandika na wale Millerite movement waanze kusoma, si wangeelewa kutakuwa na disappointment. Mungu alikusudia wasielewe, ili wanafiki wote waweze kuondolewa katika movement hiyo. Akaambia usiandike. Na ndio naona mpaka leo Waadventista wengi wanasema migurumo saba hatuwezi kujua maana haikuandikwa. Hapana, tunaweza kujua. Sababu ambayo haikuandikwa, Mungu hakutaka wale waliokuwa katika movement hiyo waweze kujua, ili wanafiki wote waweze kuondolewa katika movement. Ndio naona baada ya 1844 walibaki watu 50 waliosimamisha kanisa la Waadventista wa Sabato. Kama ingeandikwa na ijulikane kutakuwa na disappointment, wewe unadhania wangeendelea kuhubiri? Si wanafiki wangeachana na kazi? Ndio naona Yohana akabiwa usiandike. Si kwamba Yohana hakujua. Alijua migurumo saba. Kitu ambacho walifanya ni kutokuandika. Weka hiyo kwenye mawazo. Maana tukianza Danieli sura ya 12, tutakuja kuangalia migurumo saba inasimamia kitu gani. Wapendwa, nimemaliza kuweka msingi wa sehemu ya kwanza. Tukikuja sehemu ya pili, nakuja ni kuonyeshe sehemu ambayo Danieli alifunga mara ya kwanza. Ilikuwa ni ujumbe wa kutoka 1798. Na hapo ndani kuna ujumbe wa malaika wa kwanza, tumedhibitisha. Danieli yakuja kusimama katika zamu yake mara ya kwanza ilikuwa ni kutoka 1798. Hiyo nitakuja nidhibitishe kwanza, niweke vizuri ieleweke. Hiyo historia nikimaliza nayo, ninakuja sasa kuingia historia yetu, kipindi chetu cha mwisho, wakati ambapo tunaona coronavirus imekula dunia na wafalme wa dunia wanaenda kuweka the new world order. Je, Danieli anaanza kusimama ama bado hajasimama? Huo ndio utakuwa ujumbe wangu. Bwana aweze kukubariki sana. Bwana azidi kuwabariki. Na nashukuru kwa wale ambao wanafuatilia, na pia sisi kama Present Truth Loud Cry Ministry tunashukuru Mungu sana, na tunazidi kuombeeni mchana na usiku kwa wale ambao wanajitolea mali zao, sadaka zao, fedha zao, kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba ujumbe unaendelea kuwekwa hewani. Bwana azidi kuwabariki sana. Unaweza kutumia akaunti zetu za benki. Nimeona watu wanatuuliza sana. Ukiingia katika Present Truth Loud Cry Ministry katika YouTube channel, hapo juu tumeweka akaunti ya benki. Unaweza kuweka msaada wako pale, ama unaweza kutumia nambari za simu. Nambari yangu iko pale, 0727 iko pale. Nambari ya Ustadhi Kasina, mtumishi mwanza katika ministry hii, pia unaweza kuitumia. Unaweza kupiga simu, tunaweza kuwasiliana, tunaweza kusaidiana katika mambo ya kiroho. Maana giza ya kiroho sasa imefurika duniani, na Mungu atakubariki zaidi. Sambaza ujumbe huu. Waambieni watu wengi waingie katika YouTube channel yetu. Maana kuanzia sasa tutakuwa tunaweka ujumbe kila siku. Mungu atakavyozidi kutujalia. Kwa hivyo hiyo imekuwa ni sehemu ya kwanza ya ujumbe huu, Danieli
atasimama. Bwana azidi kubariki sana. Nataka niweze kuomba ili niweze kukamilisha sehemu ya kwanza. Mungu wa mbinguni awe pamoja nanyi. Hebu tuweze kuomba. Tunaomba. Baba yetu mfalme, tunakushukuru sana, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya neema uliyotujalia. Pamoja na wale ambao wanaendelea kufuatilia neno lako. Yote ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunakushukuru sana kwa sababu imekupendeza tuweze kuleta series nyingine ya kipindi hiki cha kuweza kuangalia kipindi cha Danieli na kuweza kuzingatia ujumbe huu, Danieli atasimama. Tubariki mfalme, na mapenzi yako azidi kutendeka ndani ya maisha kila moja wetu, ukituandaa kwa ajili ya matukio makubwa yanayokuja kuipata dunia hii, na pia kwa ajili ya marejeo yako mara ya pili. Tuunganishe wakati huo mwingine kwa ajili ya kuendeleza ujumbe sehemu ya pili, na yote tendeke kwa ajili ya utukufu wa jina lako, nani kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi. Tumeomba na kuamini. Amina. Bwana abariki sana. Amina.